Hiyo simu umechukua iko wapi? Leta hiyo simu, lete. Lete. Nini? What's up? Nini? Shida ni gani? Mbona unalia? Cheki, mbona unalia? Huyo msema ni besi mu. Nani? Nani huyo amekuibia? Huyo ameenda hivi? Mwenye kona dreadlocks? Fuck! Sijali. Chukulia saa. Sijali, cheki. Nakuletea ni mbo je. Bele, mwenda hivi. Nakamu. Yo simu umechukua iko wapi? Leta hiyo simu, lete. Lete.